Kwa pamoja Tanzania tuungane katika kipindi hiki kizito kwa kijana wetu, tumuombee Mungu ampitishe katika safari hii, katika kipindi hichi kizito ambacho alichopoteza wazazi wake. Ni vigumu sana kustahimili maumivu haya ambayo ameyapata yeye. Kwa pamoja wa Tanzania, kama tunaojaliana, tumuunge mkono katika kumfariji na kumpa maneno ya furaha kijana wetu. Kwa kweli inasikitisha sana, ni ngumu kuamini. Nadhani kwamba hii mtihani huu ulompata sio kwake yetu, hata sisi tuombe Mungu tu atunusuru. Pia usisahau kusubscribe channel yangu Classic TV, bonyeza kengele hapo chini.